tunafaa kutafutia hizi teams Team zetu. Yes, hazina do. Bro, huwezi cheza na msee analipwa mita 5. Unalipwa 70. 70k per month. $400. Bro, amko same. Those guys pay. Na wakikulipa fiti inamaanisha utaleta ile kitu ulikuwa unaongelea na kabla tukama hapa, utakuwa na team. Team inatafuta team, inakutafutia team inakutafutia team. Team inajua una train aje, diet yako na physically uko kwa level gani, unaelewa recovery yako, what do you do, say recovery nini, juu unalipo fiti. Without wasting time, we have a wonderful episode for you guys. Kuna Coach Voti hapa na Philly. Leo lazima ni get into it. Sunday nilikuwa grao. Yes, nilienda grao. Niko na media credentials. Zinafanya. Niliona game ya Wydad na Nairobi United. Niko na question for you, coach. Before niseme ile kitu mimi nataka kusema. Because nilienda ground juu mimi napenda ball. Actually napenda ball. Nimerealize one, kuna indo time ya kucheza ball. This is the only time we have to make the most we can, even as stakeholders. So nilienda ground nione how to judge the level of Kenyan football. You know, you only judge by playing against the best. It's a miracle that we were even in the Confederations Cup, because your team na fight the Champions League. So nilienda ground. Wase hatuna basics. Hiyo ndio analysis yangu. Hatuna basics. Time, when to pass, when to shoot, decision making. Like hakuna build up from behind to Watch hata build up, umeenda bali basics. How I receive the ball, how I turn, when you know, in football there's a moment when you just kill the game. I see it a lot in Serie A. The midfielders or center backs just kill the game. They don't even run, they kill the intensity to zero. Anatulia na ball. Philippe anajua kudu hiyo kitu, nimemwatch. Unaua tu game. Kenya hatujui kupanga game at moments. You wonder what the preparation was like. You're a coach, maybe you can tell us. Me, I think inaanzia from development ya kids, because mtu ndo afike hiyo age ya 30, 28 anafaa kwa experience, but maybe kuna things down akupass hizo basic, like when to receive the ball, passing, ni mindset tu. So ni mtu maybe alifikishwa place without proper development yake ya technique, tactical, physique na nini. So unapata tuna struggle cause ya vitu kama hizo. So unapata mtu ako 30, ako police, ako Bandari, ako another team, but afai kuwa hapo. Wewe kuna academy. Yeah, I have an academy. Na coach wa Toi umesema ni under 5 mpaka under 17. 17. Una nini na hawa Toi? Una coach nini? Wacha leo tuulize. Fili umekukilia hapa grassroots. Manze kabla uende hapo kwa grassroots, nataka niko na comment kwa hiyo kitu wewe sema. Ni kitu gani? Game ya Wydad na Nairobi United. One, kuna factors mob kwa hiyo game zinazofanya mchezaji behave ni kama ana basics. Anaikuwa necessarily atiana. One, stage fright. Ni wachezaji wangapi kwa hii Nairobi United washaicheza Confederation? Ni wachezaji wangapi wa Kenya wamecheza against ZH na huyu Chali Amrabat? Most of us tunaonanga kwa TV. It's not an easy thing kucheza against ourselves. Sailu umewawatch sana. Some of them ni idols, ni idols wetu, unaelewa. Vile tu umesema, umeiput right sana. Wydad ni watu wanafaa kwa Champions League, si Confederation. But wamejipata hapo. So atuchezi against na school boys. Tunacheza against a very experienced side. So sometimes watakufanya make mistakes. Si ati ujui like si ati ujui ball, but ile experience wako nayo wako intimidating.
okay, wako intimidating na stature kwanza. Hawa si wako built, ni wabigi. Sisi East Africans tunakoga wadogo normally. 2, hawa si wanajua when to do what. Unaelewa, kama anajua when to press, when not to, when to just keep calm with the ball, I play around, when to attack, how to defend. Hizi vitu wase wanajua because wamekuwa hapo for so many times so it's so easy for them to repeat it. Basically wana repeat whatever imekuwa ikihappen kwa career yao. Na umepatana na sisi na like neighbors ni watu ni mara ya kwanza wako kwa hiyo situation. It's not an easy thing. Itatake mchezaji yako na X factor ku stand out. So ni wachezaji wangapi unaweza pata wako na X factor kwa game? Very few. Kama watakuwa wengi kwa game na ujue hiyo ni siku mko laki watakuwa wawili ama watatu. So it's not an easy thing kupata. But pia nimekuwa nikisema hii na I think usiongea nawe sana kuhusu stuff. Kwa level fulani ball yetu imerudi chini. Lazima tu accept hiyo. Tunafaa kurudi kwa basics tu venye unasema. Like basically basics za kucheza tu ball. Right now tuko pabaya na tunaenda coast chana. So level yetu kwa kiwango fulani inafaa tunaisongesha. Unajua kwa nini hatuisongeshi? Hatuna do. Wait, pause. You've heard what I think. Yeah. You've heard what he thinks. What do you think? Okay, yangu ni levels. Level yetu mali tuko na level ya hawa watu so high. So lazima tukiingia hata kwa field kama Nairobi, lazima wa respect that ni mtu anaona kwa TV ni level wanachezanga Champions League, wanacheza football since like kuna difference kubwa sana. So on our side I think ni hiyo mnasema basic seed si ndio ikuwe mti ni kaseed kadogo ndio inakuwa mti. I think tunafaa kuanza huko from down. Watu wako na teams kutoka county regionals like hapo mentality inafaa kuwa tofauti ndio ujikipate premier uweze kucheza hizi CAF, uweze kucheza AFCON and all that. I think ni hiyo level tu, hatuna hizo quality. We need to do more on the quality things. So here is my argument. Yeah. I agree with you guys and it's very good. I'm happy you're honest. And here we encourage honesty and the truth. Here's my 2 cents. 1, obviously, we're in Nairobi, so we have the altitude advantage. Sindio? That's a huge advantage. Yeah. Second, we had a bad surface. Sindio? Right? Yeah. If you saw, most of you, I'm sure you didn't go to the pitch, but you were able to see on social media the images captured of the state of the pitch. Fantastic. Watu wangu. Wydad Casablanca waliadapt. Hakuna story ya grao hapo. Walikuwa na play tu game yao. Wydad Casablanca, if you've been following them for the last 5 years, they are the most notorious users of set piece as a tactic. They use set pieces to win that CAF Champions League. Even back home, it's their identity. In Nairobi, my friend, there was no set piece. Si tunasema wa Kenya ground ni mbaya, sindio? Sindio? Ground tumekuwa nayo imekuwa tu inakazana. Bro, ile touch niliona pale. 1. 2. There's one thing you and Phil have said that I agree with, levels. Hakim Ziyech was here, he's not fit. You can see, if you've played football, you could see. But quality. I've been saying this thing for the longest time on the podcast, before the podcast. Bro, if you are a player anywhere, you have to have a defining quality, something that you do that when we see you, we can say, Phil has a big stomach, but the way he's able to tackle, the way he's able to pass, that is different. Ziyech had that. Number 2, Amrabat is 39. He was playing on the right field. That guy that Nairobi United signed from Uganda went forward twice. Very good cross of the ball, but he's also not fit. You could see it. He couldn't beat a man. My guys, you guys are my guys, you're my buddies, you're my brothers. But we have to say the truth. If we want this football to be elevated, we cannot keep saying,
We don't have, I can't, the club is new. Those guys are remunerated, are paid very good salaries. I can get out of this podcast and go and earn 80,000 there per month and try and give a performance. So we can't use all these things you hear people saying at we don't have the know-how. Bro, do you know how I would love to be given the opportunity to play against Hakim Ziyech? And I knew that Hakim Ziyech will be in Nairobi 4 months before the day he's actually in Nairobi. Aren't we assuming these are semi? If you're looking at it practically, you can call them semi-professionals. But we consider KPL players to be professionals, right? Yeah. To some degree. Sindio? 90%. So, hatuwezi sema manze ati sikuwa ready, coach ameniseti. You know, almost all the best players in the world always say the same thing. I was in a team, I waited for my chance. Coach doesn't come and tell you ati leo nenda coach. No. So many guys will tell you, I knew I was on the fringes of this team. Then one day coach just said, hey, we are going to play against Manchester United at Old Trafford. Ashley Cole can't play. You're going to start. You have never played a game in your life. So if we keep cutting around these excuses, time is going. Time is going. We're getting older. But You're coaching your under 13s, under 15s. 3 years from now, they'll be 18. Will you still be saying the stage is too big? I'm out to prepare. Papa, lakini kuna kitu umesema hapo. Umesema Wydad waliadapt. Wydad waliadapt. Unafikiri na take nini kuadapt? Sijui unakuwa pia. Sasa adaptation tena inachukua nini? No, inatake msee amekuwa kwa hiyo situation na several times. Sipatia ni excuses that tuko poa. No. Wait. Nimelan kitu Sunday. Professionalism sio ati wewe ni mdeadly kwa ball. That is true. Honest. Professionalism sio ni mdeadly. Professionalism means coach Volti anajua mimi ni mdeadly, naweza kimbia na ball kama Vinicius, lakini leo amesema papa, fullback 3 akikanyaga juu, mimi nataka tu mchape foul. That's all I want from you today, and you do it. That is professionalism. Ziyech said last week he didn't go to Congo. Why? His knee is bad. Congo, they use artificial turf. That pitch on Sunday and tough. I would rather take my chances playing on it. He played. Alifunga masking tape kwa magoti ama ni K-tape. Akacheza. So that's my issue with us. The fans, by the field, mafan wako wengi ground. The stadium was very empty. So you can't even say that they were intimidated by the occasion so much. The pitch was empty. The stands were empty, were very few. The fans have the same issue we have as the players. Unajua mafan wa Kenya pia tunatetea wachezaji wetu sana. Voti hawezi cheza juu, Voti hajai cheza na Chelsea manze, angepiga. Angepiga, so then why basi tuache ball, tutoe KPL yetu hata isikuwe na cup qualification, tuipige tu hapa tu mtaa. Na tuchill. Tufurahi hata filiali za toka retirement apige game hapo. Pia saa zingine opponent akiwa mkali unasema opponent alikuwa vizuri kutushinda. You're mature. What is mature? Aren't these the games you'd have killed for when you're young? Of course, kama when you're young. You turned out for Liberty under Mule's leadership. How do you feel, manze, if you guys were playing with Dad? Brother, ungeenda pale ati juu ameleta nani Ziyech ati sasa ulikuwa mbaya. Bro. Ama hiyo ndio game. Hiyo ndio game una. Mtu akinipea hii game, hivyo ndo nimeingia kwa lineups. Lakini unajua here pressure ina define mchezaji. Yeah. Unakiingia kwa feel like mimi walikuwa wacheza. Kiingia kwa na feel it's normal until ana feel hiyo pressure. That imepiga 15. Huyu jamani unapata hiyo pressure hatujaanza kujidevelop. Si wenyewe hatuna hiyo. Tunafaa yani in Kenya we need si wenyewe kwanza redefine to settle in our football venye tutaidevelop ikuwe kitu kubwa. Exposure unapata kama watu wengine wana exposure. Mtu amecheza the first game. Inaonyesha ana exposure. Yeye hizo game big kucheza. So utaipata wapi? Tuleta hizo game za pressure kuka sana, tunafaa tusicheze mingi. Tunaziletaje? Tuna qualify CAF. Kwa serious bana. No, mimi na feel tunafaa kutafutia hizi teams do. Team zetu. Yes, hazina do. Bro, huwezi cheza na msee analipwa mita 5. Unalipwa 70k per month. $100. Bro, amko same. Those guys pay. Na wakikulipa fiti inamaanisha utaleta
ile kitu ulikuwa naongelea na kabla tukamapa, utakuwa na team. Team inatafuta team, inakutafutia team inakutafutia team inajua una train aje, diet yako na physically uko kwa level gani, unaelewa recovery yako, what do you do say recovery nini, juu unalipo fiti. Hii 70 ukijaribu kugawia wase unafumbiwa mlango kesho. You can't. So Utanileza mshikane mko wachezaji ka kinde mko na team. Feel unajua fan aliniambiaje ground Sunday. Ati ukilipa mchezaji wa Nairobi kama mzee wa Wydad, atu mzee hata atakuja tizata. Hata kama ni ukweli. Mzee 4 million. Mzee mtoa kwa 50k umempea 4 million. No per mambo. month. Ati gadha anawacha. Utanileza akona already team team itamguide financially, kumake two decisions ndogo. Pia kwa advice mzee akona doni ngumu. Hata mkiongelea hivyo, how many teams in KPL wanalipa sana? 5. Unaona, out of hizo team zote ati team 5, unaona, imagine every team iko na wachezaji wangapi, management ni watu ni wangapi, 30. yani unaangalia watu wote, lakini team 5 ndo maybe hata si ati wanalipa vizuri, maybe something inaweza kusustain, but it's not that money ati football. Unapata mchezaji yako KCB paying good money, but akona side hustle in Europe. Huyo mchezaji tulikuwa tunaona hapo anakuwa na side hustle kweli, ni football. No. Ana I actually naendea contrary, niko na contrary opinion. Unafilaje? Lazima akuwe na different thing yenye anafanya apart from football. Here Akuwe na njia yenye ana invest hiyo do, otherwise akitoka tu atarudi tena ndio maana utacheza ukiwa na 50. You're 50 years, uwezi hauna legs anymore, lakini una insist kucheza. Exactly. So I say ukikuwa na ile team itakusaidia hata kuinvest hiyo do, kumanage do, so that isikuchanganye ukose hata kukamtizi. Coach Voti, what are you doing with these kids to prepare them for what they're up against? Because a major problem we have so many academies. Great, we have all the academy. You can't miss an academy wherever you live. Thing is, tunadu nini ku prepare guys for the competition? I asked you outside there, very very simple question. Mtu akifika 16 17 tumpeleka wapi? Okay, let me answer on that. Like let's say any sport, mostly football, because we are in football, is one of the greatest self-development tool out here. Like if you're in football, it gives you a lot of things ambao uko prepared kufanya, like relationships, nitakumit, tumemit through football, discipline, patience. So me I think doing a coach academy, the kids are below 17 years, I'm trying to give them that self-development sana, designer, apart from maybe football or in football. Utakuwa hiyo kuna pressure in football, there is teamwork, there is discipline and all that. So kwa hii aja under 17, I think self-development is the most key ambayo unajaribu kuwapatia or kuwa give. In the other side, ikifika above 17, there is where they need more, because anataka ku-earn, anataka kutoka kwa mzazi, anataka a lot. So I think ina come in to hiyo venye umesema, ina come in to exposure yetu iko aje, because nowadays we are a lot. Ukiangalia chances za mtu kutoka in Kenya, ukiangalia tu wa research, it's a very 0.0 something percent yani mchezaji atoke, because every county kuna wachezaji, every area academy ndizo umezisema a lot. Inataka nini ndio mtu aweze kucheza? True. So on hii academy I'm trying to learn that maybe out of 10 2 or 3 wataenda. Iko sawa. Na at least au wengine 7 wamebaki get your self development. Hawatakuwa somebody bad kwa society. Maybe football tamsaidia, teamwork, akienda shughuli atafanya tamsaidia, discipline ya life, atakuwa anajua what is right or wrong. So on my side naweza sema what I'm doing to the kids or what I'm doing as academy. You know why I'm asking you this question? These very tough questions. Nilikuwa naambia Phil, bana mimi kwa life yangu the best players niliwahi waona, hakuna msali alicheza ball. Ile talent unaona, yani hata talent is understated. Yani let me ask you, in modern football today, do we have anybody who can start running with the ball from post to post? Have you seen it in modern football? Hakuna. Back then we had guys who could dribble. Mpaka training, they were being taught, hey boss, it's okay to release the ball. People were that good. People were that technical.
Nowadays, you don't have that. My point is, it takes a lot for someone to make it to the professional level. Back to what Phil was saying, you need a team. You need people around you who understand, who can identify your value, and basically say that they're going to sacrifice the resources they have and direct them towards you making it. Bro, you can't be the guy waking up to look for fare, making breakfast, eating breakfast, washing your kid, going to train, fighting with the coach, looking for your salary. Bro, it's unhappy. Utajua field Ukienda tena kanyage tu watu. tizi kisha uende tena kupanda basi filindo bro nitumie 5 so. Hey, how? You can't do it all. If you look at the most successful players in the world, there's a team behind them. And not when the money comes, way beforehand. Kuna team. For some, it's not a team, it's the agent. Yeah. Agent anakama nakwambia voti. Hizi machain umevaa bigi uja achieve anything, later nizieke kwa boot. Ukishinda ile Champions League na kubaia chain kama ile ya John Cena unadunga, utafurahia. But nothing. Nowadays, if you go to training, I don't know how it is at the academies, but if you go to trainings, I think because of social media, kids feel, okay, I see Kobe Mino on my phone. See, I can do it. Bro, uja play, una play wapi? Unaona msee amepewa hata hajaingizwa grawa, hajacheza game, ashaeka caption Instagram. Ati tough men, what is it? Men, sweet tough men are made of moment gani hata hukucheza. Sijui kama unaniget. There's so much confusion. Kitambo, bro, there was no social media. Filia anapiga. There's no distraction. Only maybe women. But aside from that, Filia anapiga. Tuna train to think about it. Bro, do you remember? I don't know if you remember. Mimi nakumbuka nikicheza ball, place niligrow, ball kwa tunaanza kucheza 4. Tunacheza ball hadi first giza inaingia. Then street light inaisha. Hatuonekani home. So without you realizing it, una get hours of gameplay. Na tunacheza chenga funga kwa space watoi kama 20 ati tunafunga kwa mawe. Wasa walikuwa deadly kwa tight spaces. Now there's none of that. The kids are on the phones. So you wonder, okay, they come to your training session, it's 2 hours. Yeah. After that, what is he doing the other? Wanadu nini? Kama unaniget. It's criminal for Amrabat to still be able to compete at 38. That is quite a bit strange if you think about it. Age. Yeah. Nairobi United, I think the average age is 25, 26. Amrabat is 38. Amrabat started playing, I think, when some of us were 5, 6. Amrabat Still playing. So, there's a problem. There's a huge disconnect. Ama unafilaje? I think hivyo unasema, because I think football yetu, you mean it's going inashuka. Bro, like from the way tulikuwa way back to now. Na kuzama. Yani, bro, we've been begging everybody for money. Nairobi United is 3 years old. So that means somebody had our cries for money. Someone put in investment. So what comes first? Management or the players? Which one are you tackling first? For you to be... Because ukiongelea useme tunashuka chini. That means our management has developed. Haija move. Me actually sina shida na management. Huko na shida gani? Niko shida na makochi. True. By the coach ni management too. Wacha nikwambie. Saizi hivi naongea area mimi natoka naweza kunemia academies kama 30 ziko. Yes. Unajua hiyo kitu inakuonyesha nini? Ni tamaa tu. Hao sasa wako hapo. Huwezi niambia ati area moja watu 30 ati watu 30 wameamuka ati wote wako na passion ya football. Atuambia ni ukweli? Yeah, you're right. Haiwezi kuwa, si possible. Na kama ni ukweli wako na passion, mbona tu support mtu mmoja mwenye anafanya kitu right? And we take the best 5. Exactly. 30 guys. Exactly. Tutapata quality. But wase wameiona kama bees. Yeah. Hizi academy hazifunguliwi. Sijui kama yako ndo intention pia. Hazifunguliwi juu mzee yako na passion ya ku develop watu. Zinafunguliwa juu wase wako na end game yao ni kuunda do. Look, umesema a very key point. Na feel it's very good you brought that up. Ulisema umeplay Liberty na Rainbow.
So Liberty, wachana na Rainbow. Liberty, wacha aseme mpaka hiyo Rainbow. Unajua hapo kuna points ya. Liberty, there are only 2 players mimi najua alienda mahali. I'll explain. The first one is Baggio. Nakumbuka Baggio? Yeah, Baggio. Midfielder, alienda Israel. But hakuplay sana. Akarudi. Unakumbuka? Bolika, Flop ya. Olunga. One of the greatest success stories tuko nayo. Si ndio alienda bado ana play size, si ndio? So ukiniambia unafungua academy, I can take a chance on you because you have been in that setup where it was you've seen the whole pipeline. Yeah. Maybe you don't know the intricacies of the business, but umeiona. Manzi unapata msee amefungua academy bana, hata hajaicheza ball, hajai kuwa involved na ball. Yeye amegadha tu watoi huko nje wanagadha kwa vumbi. Sio hata watu wametoa wapi. Ati wana train wako na trip. Na sasa wacha nikusurprise. Unaona wase unasema wajui anything kuhusu ball. Academy zao zimesonga sana. Kushinda hao wenye wamecheza ball. Ukweli? Kwa nini? Ukweli. Hiyo ndo swali. Kwa nini zao zinaendelea kushinda zenye za watu wajacheza ball? Na makiu hata wa coach msee. Au wana employer wase wetu wenye wamecheza ball. Lakini academy ni yake. Yes. Naweza sema pia watu wamecheza ball. Siwezi sema ni walezi but most ni walezi. Zapata tu mtu ametoka huko amekuwa akifanya biashara ya manini, amesikia when you come to football Tengeneza Academy, wewe tulikuwa tunaongea hapo. You have 2 types of players in an academy. Paying na sponsored. Sponsored ni wa mtaa. Paying ni hao matajiri watoto wanaletwa, huyu mtoto asishinda kwa nyumba atanona. Mwachilie kwa acheze ball unaona. Tunataka Fred kulipa trip zote hapo from anaandika check moja 1 million. Mnafaa kwenda wapi? So anaachilia mtoi. So unapata makocha wale tumecheza ball or sisi watu tumecheza ball. To think big. Kama sasa ukiangalia kama academy zimeenda sana wale watu wako wanacheza ball. Ameemploy mtu anacheza ball achukue value zake. Value alikuwa anacheza ball si akona hiyo technique ya kupass wewe ndo namcoach hiyo mtoi. But deep down mdosi hajui anything. Hajui anything. So inafaa kama sasa hilo na mimi since ni drop football nianze kuingia kwa coaching and all that, nianze kucoach nikamwa I can open my own academy. I have the idea that na mimi sitaki kuipata juu ya do. I want to do juu ya society, nataka ni develop watu wengine kwa kama naweza kufungua idea. So unapata watu wengi wachezaji wameingia kwa hizo job, umekuwa comfort sintan 10,000 ama nowadays unakuwa per session. Una coach mtu unalipwa sawa yako 2 ama 1500. Si una leave Saturday na Sunday you show 1500 una leave. So hiyo ni kwa sema laziness fulani. I think wachezaji wanaona alani hataki ku explore kidogo ne. So unapata watu wale wako maybe financially ndio wanafungua hizo things but deep down ni do maybe wana create. Academy ni mingi. Kwa hiyo story unasema laziness. Do you think ni laziness ama ni kutojipanga tu kwa na ka exit plan yako? Because hilo unacheza pia lazima uko aware age inaenda. Na ukifika around 35 I don't think utakuwa na legs anymore. I think I can answer on that. Kama papa like there are some people who create their own destiny. Yaani una create shughuli yako. Na kuna wale wako comfortable kufollow destiny ya mtu. You see? So kama wewe shughuli umefungua hapa, very shughuli smart sana. Unaweza yani these things. But kuna ule akiwa ndani yako ako comfortable because why should I think beyond na niko tu sawa. Yeah. So back to hiyo unapata hakuna hizo learnings hizo vitu ndani. Mchezaji amekuwa tu akian. Then ndio ikikuja kupotea anaanza kurealize niko 28. Si hakuna shughuli nishaifanya vile kwa sema anafaa kufikiria hata busy na nini kitu inamchallenge. 28 or 29 maybe challenge za life natokea frustration, maybe umefanya vitu mbili watoto ndio wanataka nini na nini, umepata mtoi na nini. So life inaanza kukuita, niko 30 bado nacheza KPL na ni pesa ya kusumbua na kuna mtoto wako 16 ndio anajaribu kungangana ingia hapo. So mnaanza compete na mtoto ako mahali hapo. So hiyo inakuwa ni I think niyo tasema nini? Unaweza sema ni people hawajafundishwa kwa football hakuna hiyo ni lani nama nini nitasemaje? Bro, you know what our problem is? Hakuna msem successful mwenye amesha ride kitu from the age of 5 akaenda mpaka place kama pale Wanyama alifika akapiga mpaka Premier. Akarudi akashikilia msem mkono hivi akamwambia do everything I'm going to tell you the way I'm going to tell you na tuenda kureplicate. Mkenya anakuja anaacha ball. Anakuja na fold mkono sasa anawacheki tu. Ati alishapiga 10 years yake pale Europa na kucheki. Ati ball iko chini bana watu wajua. Look at it in Europe. How many
successful professional players have transitioned into becoming agents. Forget about coaching. Agents. Frederick Kanute alienda pale akaenda ni Mali, he's from Mali. Mali. What the guy decide? I'm going to get a house. There's talent in this country. I have the money. I am going to walk these children into Europe and I'm going to change lives. Bro, our professionals who have played even in the Champions League, we don't need to name names. If you watch football, you know. What have they done for us? Who have they helped? Si, labda pia aoni ni kama aoni ni kama tunapea na effort enough. Papa ndo nikushike mkono pia mi lazima nione potential ndani yako. Feel bana. Unadhani wale wachezaji walikuwa na Kanute walikuwa namwambia. Sasa nataka kukupatia example. Unajua next time ukirudi camp leta boots. Tuko na expectations zingine ziko aje bana bro. Leta boots. Boots naweza jibaia. Hatuna manze. How do I put it to you? We don't have hunger and drive. If you look at African teams, the ones that pummel people like pudding, beat 5-0, 6-0, it's not that they're better than you. They just have more hunger than you. Minte came here, he disciplined us. We were how many at Kasarani? I was there. We were how many? We were many. Senior, the stadium was full. The guy, that was discipline. 3-1 first half. Hunger. The Kenyans always crying, I'm sorry to the surface, the pitch is bad. Minte came from Brighton here. He was running at Kasarani, the same grass. Akatupiga hata alikuwa tupige 6. An example tukicheza na Senegal. Mepewa platform uja, yani you're getting ini venye watu wanafanya. Akatupiga ngapi first half? Bro, tokeni hapo kwa Minte na Senegal. Nyinyi wacheni bana. Mnataka tu compete. Mnajua kitu mnataja kweli. Lakini true. No. Phil, you know why I used Yankuba Minte as an example? Minte acheza ball sana. Hakuna footage ya Minte akiwa 15 akicheza ball mahali. Minte amecheza ball for 4 years na amefika Brighton. His country infrastructure wise is 30 years behind Nairobi, Kenya. So what am I saying? Kenyans were very good. You see, these excuses, sob stories. Oh, Nini. Oh, bro, time is going. Me, I didn't even know Gambia had footballers. Until that day. Bro, we are sleeping. Sijui kama mnanielewa. We love these, what are they called? Pity party. Where we gather together, we just talk about how we don't have anything to succeed. Bro, do you know in Africa we have the best climate? If you are a midfielder, You're favored, guys, you're you favored have by everything in this country to succeed and exceed expectation. But story ni gani? Coach manze, mi coach anionangi. Anaonaga tu Vili ni mjaka, anaendaga pale bezo anakula ugali. Come on, bro. Football, there's a saying. Brendan Rodgers said it with Raheem Sterling. You're a Liverpool fan. He said it. Liverpool is nothing like if you're good enough, you're old enough. You're old enough. If you be 15, That is true. if you are good enough, you're old enough. Raheem Sterling owes his career to Brendan. Brendan gave him games. He was young. Brother, Kenya bado nasema nini? Mi kocha nioni. We always lament our coaches, ndio. But let's be honest, many coaches give players games. But we have changed our mentality to coach ananishikanisha. Sijeza game sitters, chakwa kikosi, fair enough. But umelipwa, sindio, salaries zimeingia, sindio, you have not prepared. You're not ready. So when the coach calls upon you to play against Gor Mahia and Kisumu at the turf, you are not ready. You are still waiting with Phil. You are ready. You're just comfortable eating that 40,000 a month till your contract is over. Video coach atachujwa alafu tucheze. Hakunaga hiyo. Time inaenda. But structure yetu uko down. Let's say example, kiwa Europe, on football Europe, at age ndogo, this 17, under 15 years, 13. Like, let me give an example. Nikiwa Sweden, tunacheza under 13. Even under 11 were good, they were the champions. Kwa youth team ambayo unapata iko na more than 89 countries. 89 countries. Wali win. But nakuambia, technically, wale watu uko juu, mtoto wa in under 11, that means mtoto unauliza coach huyu anakuambia kwa 8 years. 8 years mtoto kitu anadu kwa field unashindwa wow. Yani mtu yani ushaiona hiyo talent yenye amacha talent. Akoni wanga ya that mimi naweza take on za piga pass. Let me go back to tulikuwa under 13 inacheza semi final. Stadium imejaa.
study imejaa, ina kelele na ni under 13, study imejaa. Si tumeingia hapo kama legacy. We have our sponsor wale wa mtaani, tumetoa toi hapa coach Dandora. Mtu anaangalia hivi, anaona wao ni watu. Kwanza kitu ya kwanza kwa surprise. Juu hii ni study shaja watu. Na mtu yako kuna quality but kuna ile fee ishaingia that lakini sasa hiyo hawa toi wako comfortable. Na wako yani ni kitu wamezoea at young age. So wako hapo 13 au wako tu sawa. Lakini sisi kwanza tuko unaanza kushindwa. Kama coach kwanza hata kwanza kitu ulikuwa unapiga kwanza tuone huko kwaje. Ni just structure zetu huko bado. Ndio tulikuwa semeo level. Tuko bado down. Of which tunafaa tuna tackle huko venye sisi tuko before tuanze kuangalia huko juu. Kaza ukitoa hizo examples za watu kama hao. I don't think that is true. Unajua kwa nini? Unajua hapa Kenya ndo tulikuwa na ukumbi alienda na timu gani huko ni Akakoro. Akapiga Barcelona sijui 3. Kwa hiyo na wasa wadogo sini kweli. Hata ukumbi so is the owner of legacy. So unataka kuniambia bado ni at is problem structures. Inamaanisha tuko na quality enough. Tuko na personnel wanaweza fanya hizi vitu. The problem is hawako hapo kuzifanya. Tuko na ufala. Hawako hapo kuzifanya. Hata mimi nikwambia we have quality. Hawako hapo kuzifanya. Wako hapo kuunda do. Because kama anaweza toka hapa afunge, I actually think alifunga hiyo timu ya Yamal. Bro, let me ask you a question. Because ukipiga hesabu zako za hiyo za age. Let me ask you a question, Coach Voti. What is so hard about us having a league of kids? I'm concentrating where we can actually compete. Of kids who are age 12, 11 and having a league which runs for 6 months all over in the counties. We get the best 5 teams, they go to a knockout round. The winners, the top 3 or top 4, whatever, we can put the 6 teams in a league, they play each other twice or thrice. So we get genuinely the best. Then we take those 3-4 teams. Whoever can come, whoever has money, I don't know, the government has a lot of money that goes missing. Take half of it, put it into a fund for those kids, call it sports development for the young. 22 tour majuu sito na moja vile tuendaga 1 week mtu anarudi hapa na nunua Benz taongelelea hiyo just budget 50 million, let's go abroad, we have 6 teams ndio, let's play the best in Europe. If we do that, tell me, if we do that with that crop, we maintain that crop of 50 or 60 players and we do that consecutively for the next 10 years, tell me that national team would be somewhere. Let's be honest. No man nimesema for a tree to be a tree ni hiyo seed. Tunafaa kuwa na league za watu from 15. Lamine Yamal to be Lamine Yamal is ama vile anacheza ball. Lazima alikuwa amedevelop from 13 to amecheza tu league there that amecheza na Real Madrid when is so akifika hapo I think ni hiyo experience anaanza kuipata na anapatiwa mentality fulani. But sasa huku like tulishaikuwa tu na pia na league za FKF za under 13. Ukienda enda hapo there's one ilikuanga unapata unaingia Kayole. Coach, acha ta coach. Referee amevaa trouser na firimbi ana coach ana ref game ya watu wa 13. Dandora sijui youth versus academy nyingine sijui imetoka wapi. Like wako serious like tu ni jokes tu. Ako tu hapo na ref yani iishe. Unaona hiyo kitu hii development itaendelea lini? Unaona hiyo kitu anasema? Hiyo kitu umesema ni plan steamer. Sana. Like ni plan workable, feasible. Lakini wasee wataweza, msee anaweza toa do. Wasee hata wanaweza changa kuifanya. Alafu msee ataianzisha. Hataki kufanya hii kitu kusucceed. Anataka hii kitu ifail na kulazy do. We do that a lot of times. Tunajisabotage. Kwa Kenya anaisabotage purposely. Isi work. Wewe unafikiria ametry lakini anafanya isi ana make sure work. Ndio akule nini? Ndio akule do. Wakenya tutu ona siwezi kuambia tu na talent. Manze tuko na wachezaji. I have never understood why our governor has a tournament. I'm sorry to say it. I hope Sakaja sees this. Hata miss sijaelewa hiyo kitu. That I hear, I don't know, I was not an accountant, but I hear in the grapevine that tournament costs almost 500 million shillings to run. There is nothing tangible that has come out of it. Nothing. There's nothing organized. There is nobody who came. There was no press. There's nothing that has been done. Nobody said this was why we did this. Nothing.
But I'm sure there are guys somewhere who are driving these Audis with green plates, but nothing to show for the tournament. Imagine do you know what 500 million can do if you're organized here? Mi nakwambia Sincerely. Kenyans ni watu wa clever sana. Hizi failures tumekuwa nazo especially kwa sports industry ni ziko manufactured. Tuna manufacture failure. Bro, Like si wenyewe tunatengeneza failure. nikiwa chuo sijai kuambia hii, nikiwa chuo kuna chali alikuwa Lang'ata center back left footed, manze sijaiona mchezaji kama huyo. Unajua msee sijai muona tena. Kuna time tulikuwa tunaongea kwa simu tu. Lakini umuoni. Simuoni manze. Anafanya job sijui Qatar. Aliacha tu ndio. Aliacha. Bro, unaona ile kitu unaweza tamani kuona ule mzee utawin ball umpe uone kitu anataka kufanya naye. Sasa ni huyo. Center back alikuwa anaitwa Des. Kama hii group ya Lang'wenye li break kwa Premier League, kama watawatch staff manze mcomment hapo chini mseme kama nadanganya. Bro, a proper center back, but mbona hakumake? Sidhani kaa ilikuwa structures, because si alikuwa anacheza NSL na wase walikuwa namuona Alikuwa tu mdeadly na vibaya. The reason hakumake ni juu wase walitengeneza tu njia asimake. Otherwise kwani unajua talent ni kama ball. Talent ni kama mimba, uwezi ificha. Mse anajua bola kiingia hapa utaiona tu. So uwezi niambia ati hakuna mse aliona hiyo potential apart from me mwenye sikuwa na uwezo. Hiyo time juu pia mi nilikuwa na chase dreams zangu. You see, Kenya tuko tu na tabia mbaya. However how good na structure inakaa, tutaweka vitu isiwaka. Lakini kochare nataka pia uniambie hii kitu kama mnaifanya. Papa wacha tu nimuulize because nimenotice kitu sana. Nimekuambia area natoka academies ni mingi. So most of the times unaweza tu branch mahali uangalie venye watu hiyo wana train nini. Hebu niambie venye mnatakoli problem ya kila mtu mchezaji anatakuwa number 10. Kila mtu anatakuwa Messi ama Benzema. Benzema ni striker. Yaani kila mchezaji ana train kukua striker, ana train kukua Messi. Huku Kenya ndo nimeona left back anaitwa Messi, lakini wewe mjibu, mimi sijui. Okay, I think watu hii wameingia kwa just generation sasa hii imegrow, si kama kitambo. Watu wako na a lot of TV na nini, unaona tu mchezaji maybe unasikia Roro nenda unakuja. So sasa hii watu wamekuwa digitally, wanaweza ona other players from way back venye amegrow. So I think wanaona position utaonekana sana, or where you can be sold pale utaonekana ni attacking, kusonga juu. So unapata mtoi tu lazima sasa nowadays unapata naongea na watu naambia by the way wewe huwezi cheza offensive, nataka nianze kufundisha kwa defender, but yeye mentality yake mimi nataka kucheza huko mbele. So unapata watu wengi wakiingia hata kwa academy ama nini, they think of kuscore, kucheza hapo mbele pale atachenga watu. But ukiangalia nowadays hata KPL stopper, mtu anacheza stopper akona quality za ball, anaweza tolewa hapo ingizo hata katikati. But watoi nowadays, kwa watoi imetoka bote hapo vile umeniuliza, I think wanaangalia mali watu wanatoka sana. I think hata ukiangalia kwa TV na nini pale utakuwa scene ni attacking area. Lakini si sasa hiyo ni wase wanafaa kuitumia kama advantage, because sasa competition ni less, so usirudi tu nyuma kidogo. Ukiwaambia kwani hawataki kutoka ama wanataka tu kujienjoy? No, have you noticed something so funny, eh? Yeah. Like even here, a good number of our professionals, Kenyan players who've made it to respectable levels of football abroad, unajua karibu watu wamechange your position sana. Unasikia timu zao anasema kama huu fullback wetu Pride Enjoy wetu hapa mtu akina Vilu ya kukimbia huko left back, timu jamaa alikuwa anacheza striker. But I don't think with his physique as a striker angeonekana. But when you put a guy with that kind of power and that kind of determination at left back, when we break, natoka. I can give an example of nimecheza ball na some players ambao saa hii ndio majina zao ziko on the media. Nikiwa hata Rainbow nimezana kina Ryan Ogam, Didis, Messi ule ako France,
Ondimo yako Police, mwingine ako Nairobi. So kulikuwa na qualities, a lot of qualities. Na way back nikiwa bado tulikuwa na Maremu Samko, do you know Samko, coach Samko? Alikuwa station wa Makadara hapo Jericho. Aligrowsha team from since for 10 years. Kina Lewis Bandi, friend of mine, mezane since 10. Kesi Odhiambo since 10. Huyu ni mtu naweza pigia nimwambie ni aje. Yani since 10 is like a brother. Chumse since 10. Yani watu wamegrow hivi. Hao ndio watu wamekuja sasa hivi unaona kwa media and all that. So Lewis Bandi alikuwa anacheza nini midfielder since tuko 13 years 14. Alikuwa midfielder. Number 8 nicheza 10 au anacheza 10 anacheza 8 tunaweza katikati. So alienda FC I think after tumeshafika 2020 corona inataka kuanza, akaanza ku sportiwa na FC, wakataka kumtaka, wanaona huyu hawezi cheza katikati, is a fullback but walimuona kama midfielder lakini ukimweka fullback quality zake unaziona, kwa sababu nowadays unaona tunataka stoppers wanajitambua. Kesi Odhiambo ni stopper, hiyo kimuuliza anataka kucheza katikati, mzungu alikuanga FC alikuja kwambia ucheze cha katikati za stopper, until when anacheza stopper sasa ndio I think ana reign, ndio stopper ndio area yake, but inataka mtu amefanya research azama coaches na nini, ujue design unaweza develop kids. But mtu anasonga anataka kucheza sijui wapi, ukienda team coach best player wake ama mtu wake ule anataka aendelee ni number 10, na umekuja hapo kama number 10, so utaka bench itabidi unaanza kusema coach Ali anaweza cheza offensive, so anza kung'ang'ana venye position unaweza piga, inakuwa sasa ni noma. Sasa mimi quality ilikuwa Rainbow ndio dai hiyo quality ya kina Didi Messi nani hao kina Ryan Ogam ilikuwa ni noma. Pia mimi nilikuwa napiga zoezi, sipati hiyo chance. Ukipata hiyo chance venye unataka kucheza, juu unajua ukiflip hivi Didi zachukue utakata na bench sana, so inabidi ujue kuona positions mingi za kucheza, like na hiyo ni structure inaanza ku down, tuanze ku develop watu design you can play as an offensive player, na pia unaweza play hapa hata akienda team mtu amshikilie, akienda mali kama utole hapo ile Europe. Ukienda Europe unapata mtu anaambiwa, mzungu anaambiwa cheza striker, utuletea kijana kweli ako na qualities but haizi kwa striker na usha fullback. Sasa unapata anarudi Kenya due to ati huko niliambiwa nafaa kucheza fullback. Hiyo si area yangu, mimi nafaa kucheza huku juu. Nizo tu structures nafaa kuwa from here mpaka huku juu. But you see mchezaji akisema hivyo sasa unaona hiyo iko infrastructure, hiyo iko down to na mentality ya mchezaji ama anadanganya. But na ni wengi hiyo statement anasema imeapenia wachezaji wengi sana wetu. Wanaenda Europe wanaambiwa ni aje lazima uchange position kuja hapa, anasema siwezi. Unarudi kusota. Phil, jana niliambia Ray na atakwambia hii kitu. I told him because kina Ray wamesaidia Job sana kufika place yuko, for a lot of you don't know. Niliambia Ray, call Job, tell him these things. If you don't tell him, it's up to you. Job is almost 6 foot. He's very lean. He's African. I've watched him playing twice. Me, what I've assessed of his quality, the boy is big, he's very fast. I told kina Ray, in Spain, La Liga, if he plays as a wide man, hataonekana. And his chances of playing there for long zitakuwa limited, because the Spanish have this thing, Spanish and Germans have this thing where if a major tournament is close, if your name is not Dos Santos or Mula, watachezesha mse wao. I told them to tell him anze kutrain kama wingback. Bro, ball imechange. Wingback nini, fullbacks na wingbacks sahi our defend, those are all wingers. Sure. Check your favorite teams, check the teams Real Madrid, Barcelona, those are not fullbacks. Those are guys who someone with foresight told them, bro, Job akienda kucheza fullback too, Sociedad atapiga 40 games next season. If you think I'm lying, mark this clip. Attributes are speed. Ebu angalia Alejandro Balde wa Barcelona. That's my favorite left back in the world. That boy is fast. It's not that he is a good defender. Ukimshika advance utamchenga. But when Barcelona are in transition, the qualities come out. If Alejandro Balde today stood up, you think they will put Rafinha on the bench for him? No way. But if he says he's playing as a fullback, unaona Job ni mrefu, so pia ataonekana. Ball zikipigwa cross atoe, alafu kwa kijaka nitanga ngwechi, atoke na ngwechi alete moja. Ala bro, next year Barcelona. So what you're saying is, it's there, it's evident.
Me Yeah. today, bro, if you take the wisdom I have in this body and you put it in my 15 years ago self, bro, me naenda tu fullback. Straight. Feel I was 6 foot bana and I was very fast and I had power. And naenda nacheza huko. Goal nacheza. Unacheza. Because you have to look at these people are not going ama naenda left back. Nzikimana singemtoa lakini naenda left back. Anazana titis. I'm serious. But guys don't look at it like that. Hatuendi ball playing center back. Ai brother, naenda tu hapo holding midfielder naambia coach pia mimi najua kuhold. Na uko na range of passing. Unaziset tu. Pepe atakusign. But you see, these things also require people around you who are seeing. You see, Phil is playing in Europe. I'm not just seated around him to tell him to eat his money. And my job is also to think ahead. He's playing. He can't be also thinking, what about if I try? My job is to, if I have an analytical mind, I should be looking at Phil's strength and telling Phil, so I'm Mourinho leo kweke right back. Give me a cup. Anza kwa tizi. Then ukiperform enda game ya cup. Utacheza. Do you think Diego Dalot can play as a winger in any team? Let's be real. Do you think he can? No, he doesn't have the quality. But as a fullback. So unaona hizi vitu tunasema. Wazee wengi career zimelo. Mimi sikuwa najua Luis Bandi ni midfielder. Never hata ikuwa kwa kichwa yangu. But ukiona vile ana play games. Sasa tukienda bro nikienda FC sasa nimetoka home nataka kucheza striker. Watanichezesha. Phil atanichezesha. Atanichezesha. Chances of me making anything are low. And I hope kwa academies pia manze mkigather watoi manze mko na plan. Kuna day ingine tumeenda hapa Kenyatta kwa tona. Watoi wamejaa, nimeona watoi karibu 400. Wengine ni wanono, wengine hata niona na juggle tu njugu, sijui anafanya nini. Sema bana mtu wangu academy. Shakwa business tu wenye. Ni ya busy. Imekuwa business. Na unaona inaleta do. Inaleta do. Afu wanadanganya maparo, wanajua tu huko viti. Akili huyu saa hii wiki mbili. Wewe ukipata kabonzo unaandolaje? Okay, as a coach nafanya individual sessions na watoi kadhaa wako well off, wazazi wao wako na kichele, wako poa. Lakini unaona mtoi huyu hatapasa juu. Lakini unataka hiyo do. So inabidi uanze kumwonyesha vile utapiga hiyo pass. Lakini true enough you need to be venye utaambia mzazi. You need to be honest with the parent bana. At 7 kauji kupass it's okay na kuteach. Not at 17. Sawa. So we imagine at 17 na coach sasa na coach kadhaa maybe 16. Well off mzazi anataka wewe by the way I have an idea wanafaa kwenda New York, wanafaa kuingia kwa scholarship. Nani so umepatiwa idea zake na anataka ingie na board. So anataka umtrain venye unaanza kuangalia huyu hata hajawahi cheza ball. Sasa ameanza kucheza ball sasa ndio una force ikwe. Na lazima kama usimini coach na boss ni coach. Hajui kucheza ball, hajui kupiga mapasi, hajui kufanya nini. So inabidi kuwa honest, uambie mzazi by the way hapa naye ni hard. Unaita bidi umpatie time if true because kuna wale call off. Lakini kochare. Unajua vizuri yako 16 na hayuko fiti. Ni time gani anahitaji? Unajua tunaongelea 16 year old. True. So time anahitaji time gani? Kama si time ya kuwaste. Hii kuna wengine wao ni wana waste. Kuna wale wazazi wao unless ndio wasema kuna wale wanaona waste. Ojari, you know me I'll say this because I understand your shoes. I know there's something you really want to say but you can't say. The truth is as a coach indo daily bread yako huwezi haribu naelewa. True. Yeah. But on the other hand also these parents need to ask themselves there's a reason why the scholarship slots Kenyans don't get them a lot. You know why? You know, in America, most of the kids who go to get scholarships for university are the ones who the academies in Europe have released. These are kids who've been playing football since they were 7. They are at Chelsea, they are 18. Wamesoma. Then Chelsea says, now we are not going to give you a professional contract. So what does the guy do? Let's go to America and get us all. You have this guy who has never played. You're here with him. You're running with him on the field. And you're not telling his mother the truth. You're not telling his mom and dad, this is the reality of the situation. This is the competition you're up against. Why don't you guys coaches? I know everybody has to eat. Money is good. But at the end of the day, why don't we say the truth and say, look,
not your son who's 16. Bring the one who's 7. Let's work with the one who's 7. The one who's 7 is at home, is eating, is just eating and playing games. No, bring that one. This one, go pay for him SIU. He's just here at home. He doesn't need to go to America. Parut pia ni vichwa ngumu hataki No, kupangwa. Phil, the truth is, you know this one unacheza uko na friends who are in that bracket. People respect the truth. Mhm. They So respect being you- they honest is respect you something, more yeah. when you're honest than when you're just trying to benefit from his From it, pocket. yeah. Look, Voti, you can take my kid who's 16 and eat 2 million. Fine, you have eaten. He's not going anywhere. You have coached him for 3 years. He's stuck with me in the house. You can work with my kid who's 7. I'll give you 8 million for the duration until he's 16. But there's a chance. We'll take him somewhere. But you see, makocha anaangalia tu mzazi akiingia kwa ile Prado aishie mtu wangu. Tutatoa tena Yeah. mwingine wapi? I think as a coach pia nime lose some clients due to unamwambia ukweli. Naambia tu kweli. Unamwambia ukweli. But inataka hiyo honesty moja ajabu. By the way, hapa nafanya tu ufala. Una haezi cheza tu ball. So ndio naambia mzazi, but kuna venye utamueleza anaanza kuona. Ndio maana tunasema in this sport kuna vitu mingi, atakwambia so okay, si tumtrain basi ako tu fit, asinone or Hiyo kula do, mimi sina noma. bas, so- Hiyo tukua tu fit. Haiko sawa hata uweke nini sana. Hiyo ni goal tunaweza achieve. That one is fine. But this thing of you're just, and then every day you're sending me photos and quotes of and all these things and telling me to have faith. You know this boy is not gonna go anywhere even if we take him to Spain. It's just to buy clothes and then he comes back home. Kwa nini tunadu hizo? Njaa. na pia academy ya vitu hizi haziwezi sustain. You need money. Pia lazima Kama si una academy mingi, exactly. tumesema iko na two types of players, paying na sponsored. Sponsored unajua ball, si utoe tu paying mwambie ndeni home. Huyo ndo manage kwa mfuko yako na nini? Pia Itabidi unahitaji- sasa imebidi grao labda kuna unafaa kulipa imeumea So boss unasema wetu. tunanidu hiyo page sponsored amcheck. Huyo sponsored afanye sasa sponsored Administration bro. Administration. So who paying anakaa ndio sponsored aweze kufanya maybe pay na juu ball. Niko na swali deadly sana for you. Mhm. With all the information and all your experience, would you advise anybody to go into coaching? Yeah. Privatized coaching. Hii yako ni privatized coaching. Yeah. You advise. Yeah. Kwa nini? Because I think it's what you'll get it from it as much as to square money minded, but what you can get, connections, relationship. Unaweza kuwa coach umemeet, for example mimi when I started this thing nilianza ku coach mtu mmoja, kumbe sijaipata, I've never seen his dad. Na nikimcoach his dad alikuwa MP. Alikuwa MP. Let me just say his name, anaitwa Muzama. So nikicoach mtu never seen at you. So anachukuliwa madinga, anachukuliwa na gari, you know Muzama. Lakini Yeah. huoni. So simuoni. So since nimekuja naambia hey, by the way I'm the dad. So unaona unimwesh. So you can take a relationship, yeah. By then nilianza tu kutrain huyu because I love football, but imeleta relationship that now I'm in hand with somebody. Kuna umse. Niko na mtu anaweza mpatia idea yangu anijenge hivi na hivi. So I think naweza advise mtu kama mchezaji opt in coaching cause ya relationship ata create or vitu ata learn from it. Maybe atamuzia idea ya maybe unaweza pata mtu kweli from 7 anataka ana ukweli anajua ball na nini, unaweza mgrowisha. Na wewe mwenyewe ndio atakuwa maybe better in society juu ulimdevelop. Last question for me, then I hand over to Phil. Manze kuna day tumeenda game na Ray bana. Huko ni kuna tona ya under 13. Hey bana. Makochi mnazusha kwa touchline bana, nashangaa. Just kids, it's not even that serious. Hey bana. Kwa nini unadu alafu ukifika kwa ule page? Jaden, it's okay. Just put in some effort. Bana. Ni nini mtu wangu? Anapembeleza pesa. Pesa ume La. naweza jibu hiyo. I can say ni makocha wengine wako na uoga that they lose the client as a coach. Mimi if you can come to my coaching, hata venye I went to Europe kucoach watoi, manze I'm not categorizing if you're a sponsored or a paying. I'll say what you are, yani I'll shout to you kama mtu is sponsored. Ndio sifeel kuna ile difference. Na mtu hata develop. Ndio nikuwe champion under 11, niko na train since wakuwa 9 years. Au watoi. So kuna ile connectivity walikuwa nayo. Hata mzazi akikosa, mtoto akikosa training,
ana feel ile nitakosana coach, na pia wachezaji wenzangu wataanza kuona na luck kitu, na tukienda huko ina pay off. Unaanza kuona by the way, I don't know, makocha unapata coach wa France alikama hapo nimshinda 1-0, but anakuja na coach, uko na timu poa, how these kids playing with that, naambia wame grow pamoja since 8 9, sasa wako 10, wengine 11 wame connect. So I think ni of ya clients, ama unapata mdosi ajui mambo ya mpira, wewe usiku unapigia huyu babake ni nani, usimpigie kelele. So coach anaona ice niko job, ndio tulikuwa tunasema comfortable, anaona ice ni busy, ice niko job, a nice one, lakini ule mtaa unafanya nini, yani umerukia ule mtaa. Yeah, I think ni kukuwa tu open, na ukifanya value yako ikionekana, I think they can see it. Hata mzazi ataona wewe coach ni mkali na mtu ana learn. Phil? And kuna swali moja tu ya mwisho, nadhani hata baada hapo utaifunga. Mi nawe tunajua juu tumecheza ball wote, out of 18 ama 20 players, chances moja tu ndata make only one actually. Hata kuna wengine 20 na wa make wote lakini wacha tu take chance na huu mmoja. So what do you tell them that hii scenario itaweza kuja happen, na kulingana na hii kitu ku happen mara mingi, kuna chances okay, kunaweza kuona mtoi yako hapo na akitake chances zake na education atakuwa successful. So una mixaje hizi vitu, ndio uambie mtoi wasiwaste, ndio uambie watoi wasiwaste time hapo, because unajua ball inaweza kosa kuwork, unaweza pata injury, anything inaweza happen, na kuna story ya shule hapo, unajua ni watoi wadogo. Okay, one, I'll answer on still sport, any sport, kuwe rugby, kuwe football, kuwe tennis, it's not just a sport. Watu udhani tunacheza ball, ati mimi nachezanga tu ball, umefika 18 na mimi career yangu ni ball. It's not just a sport or a game. You get a lot of things ambayo huko ujoi sign contract ati nataka ku contract ya discipline ya life, ati nataka teamwork, nataka patience, resilience, or vitu kama hizo unazipata kwa hiyo sport, cause utalearn ukiwa hapo kwa sport. Utajua pressure ni nini, sasa unacheza umefungwa, utajua discipline nini, kuamka asubuhi utaamka kuje zoezi, unafaa kuje zoezi saa 2 na wewe 7:30 unafaa kufika. Inakufundisha discipline, consistency, itakuonyesha by the end ndio hata nicheze niko kwa team lazima niko consistent na zoezi na ni consistent na form yangu ya kucheza. So I think tunawalania hiyo, if it doesn't work, imekufundisha this thing that on the other side you have learned discipline in life. Na ukicheza hii sport vizuri, manze huwezi fail in life. Huwezi fail in life kwa sababu utakuwa na discipline kama wewe sasa ulicheza. But uko na ile discipline, ngware nafaa kuamka ninge shughuli yangu, ni ball imekusaidia. That sport ulikuwa unacheza ndio imekucreate hiyo vitu. Uko na ile patience ya leo nikikosa kesho nitapata. Ni ball imekuonyesha leo tunafungwa, kesho ni draw, kesho ni lose. So mimi nataka kufundisha watu that is not a matter ati si wote tutatoka. The naked truth that kuna wengine wata excel, kuna wengine wataingia Europe, kuna wengine wanapatanga lift. Ni kama life tu, mwingine anapanda lift amefika 4th floor. Kuna wengine anatumia stairs pole pole. So kuna wengine maybe hawatafika ile level iko huko juu, but take something in this sport. Usikue take kitu yoyote hapa in learning nini, hata ukue shule bado unachukulia as venye unatumia sports as an activity. That sport imenifundisha hiyo, ukiwa shule need discipline ya vitu, so unafundisha watu wetu ku multitask ndio asifike 17, cause kuna age fulani mtu akifika kusikiza ni noma, kukusikiza anaona mpigia kelele like wewe unipatie the food unanipanza kunipanga sijui nini, but akianza ku learn from young age, I think ata get it. It's not that football, it's not just football, there's a lot in football. Hata nikiongelea in terms of jobs, hata football iko na job ngapi nikikuuliza swali? A lot. Referee, linesman, coach, kit manager, yani iko na vitu mingi ndani. But if you play it right, unaweza cheza ball ufike 18 uone by then nikisoma naweza kuwa physical mtu wa gym. Unaona mwingine unaona by then naweza somea referee, na kuna hizo courses naweza somea coach kafdi nini, so unapata I think you'll get it from that football, you'll get things ndani. So najaribu kulanisha watu that it's not just football, there's a lot in football that you can get. Usikue mtu mbaya kwa society or lose or ukue frustrated at 30 umeball ndio uliekea life yako, but ukutake hizi vitu zingine that shule ni important, other stuffs are important, that najaribu kuwafundisha hiyo.
Wase, that's the exit show. Asanteni.